mjomba. Umepata nafasi ya kusoma au sio? Fanya kweli au sio? Mhm. Wao siwazi si kuswela si yenyewe atuelewe wewe nenda hivyo hivyo shule. So kama hivyo anko. Unajua sio kwamba sisi tuna hela alafu hatutaki kugea. Mambo sasa hivi magumu. Kama hivyo unavyomona anko wako juzi kakoswa koso au sema maeneo alokwenda kupiga nini ile mimi najulikana. Na kitu angemkosa. Amini. Hayo maneno naambiwa. Sasa hivi mambo magumu. Si unajua? Juzi huyu bado kidogo tu yani afi. Yaani kama sema ndio mitalo upige ile mimi najulikana. Hela sasa hivi hatuna. Kama unavyoona na jomba wako atuelewi, unajua mazingira. Kwa hiyo umepata nafasi ya kusoma mjomba wangu wewe soma. Unajua umekuja umetufuata nini unataka hela sawa wewe mwambie mwalimu akuachie upige kitabu wewe sio bwana alafu sisi siku mbili tatu tutajua tunafanyaje tutamzingatia au vipi. Sawa. Wewe mwambie hivi. Atakusoma wewe sio ikaza au si? Tuone tanjolinje. Yule mwindi wenu hapo yule kiburi yule mimi leo. Poa. Poa yule mwindi huyo anakuwa. Huyo huyo. Afu mzinga sisi tutamzingatia au sio bwana? Poa. Poa yule bwege huyo. Wasa sikia sa mjomba sasa. Kamtege mbele pale. Unajua kuna wazo nimelipata hapa. Wewe kama vipi? Nenda zako kakae mbele kule. Si una shida hela wewe? Si unataka kusoma. Fanya hivyo si hatuna kitu. Wewe nenda kakae mbele kule. Afu ile utamsimamisha namna gani vipi? Afu sisi tunakuja tunamgea kesi si anatubea hela. Unajua sa mjomba chapo. Wewe mwanafunzi changamka basi. Chapo. Unamkomoa. Fanya hivyo. Wewe si una shida hela. Fanya hivyo. Maana naona katuzoea sana mjomba. Ndi wake siku yote mambo yake. Leo tunamkomesha. Wengo. Ah, Swahili. Naona ipo nakaa hapa kijueni. Sasa baba wewe kubwa zima navaa chupi kaa kijueni. Badala tafuta kazi, Swahili jinga sana Swahili. Yaani hapo mbetupi. Ndio Mungu akitaka kukupa ile tagi baba. Wewe kasha nasa. Kasha nasa mwanangu. Afika ingia mule mule mbamba. Amini mwana. Ah, mwindi. Ah, nini? Shikamo. Amaraba nani nafunzi? Eh. Ah, nafunzi wai nyumbani. Yua nakwenda saizi. Kanasa mwanangu. Afika ingia mule mule ambapo tunataka. Nitaenda ile ni mimi ndio mzuri. Wewe pana shika hii bana. Wewe toto dogo. Wewe nini bana? Wewe nani mnanyoa? Ah? Hizi nywele zenu mnanyoaga? Sasa ingekuwa nyoi singekuwa kubwa kama mwembe hii. Mimi ndo mwanangu. Mimi ndo mwanangu ya kwanza kukutana na mwindi la hivi. Amna wewe wai jumbani bana. Kulia kwanza wewe unaenda. Baba nini? Sikiliza kupanda milio kwanza au sio? Yaani wewe umebaki kichwa ujue. Wewe unakwenda nani? Nani baba? Wewe mwanafunzi au sio? Wewe unasema mwana hapa njiani vipi? Ah ah, wewe mama nani unasimamisha mwanzake? Wewe ndio unisimamisha mimi. Wewe na mkia mimi wewe unasema kama ah sasa ngoja nakwenda wapi? Nakwenda wapi? Mama wewe. Wewe umebaka. Wewe unapeleka wapi mimi? Wewe umebaka. Baka nani jamani? Nani nabaka mimi? Wewe ulikuwa unamwambia nini huyu? Huyu naamkia sema shikamoo mimi naitikia maraba. Kwa hiyo vishamba vyako viwili unataka utuharibie ndugu zetu. Yaani wewe unakwenda jela. Mimi sijapaka jela nini? Alikuwa anakuambia nini? Huyu kanitongoza mimi. Anambia tena sema mara ya kwanza, hii mara ya tatu. Ha, wewe mbona unachukulia poa au si? Ah ah, Swahili. Sina nimekusanyika kusomesha wewe sikiliza baridi wewe sikiliza. Yaani mimi ndio baba, alafu jamaa ndio mama. Yeye na jamaa ndio ndo anko wake yani mdogo. Ngoja baba mimi ile. Unajua sisi tunapata shida gani kwa sababu ya huyu? Mimi sijatongoza hii. Toto ndo Swahili naongopa mimi bana. Naongopa. Swahili takifanya kazi. Hii na wewe natongoza mama mimi. Ndio. Wewe unasema mimi ndio. Sina ima la tatu na sikiliza. Sipige baba. Usio chizi ujue. Sikiliza. Nani chizi sasa? Sikiliza basi, chizi utakuwa wewe kwa sababu unapewa nafasi ya kujitetea alafu umebaka. Alafu unashindwa kujitetea. Kwanza muende kwanza mbona unaongea sana tu. Changamka basi, jitetee basi. Siku zote mjinga, mimi sijabaka baba. Mimi sijabaka. Tutakupeleka polisi. Ah, hapana, hapana mambo. Nini sasa polisi nini sasa? Tutakupeleka polisi. Ya nini polisi ongea na mimi elewana bana. Polisi nini polisi? Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza mwili. Jitetee basi haraka basi. Sikiliza kwanza, fanya hivyo basi mazingira. Jitetee. Mimi nataka nini? Kulia kwanza mazingira wewe unaona shilingi ngapi? Baba simu yangu hiyo basi toa haini baba toa haini. Oa cheki basi mazingira yenyewe basi. Bana toa ngoja hii ngoja baba. Una shilingi ngapi sasa? Hiyo simu laini sasa. Wote kupeleke polisi ya. Polisi kulia poa. Mimi sitaki kwenda polisi baba. Siku zote mtu mjinga anapopewa nafasi ya kujitetea au sio bwana? Alafu akawa anazingua anakwenda jela. Ah ah baba jela mimi pana wewe basi jitetee. Sikia lete simu mimi kupe pesa hii. Hakuna wewe tulia basi.
Sasa hii, simu unachukua baba hiyo. Mimi sija baka, simama naye tu pale naongea. Mimi sina pesa. Angalia mimi sina pesa baba. Kanjibhai mzee. Bana pesa baba. Hapo unatuzalau zalau wewe. Ah, potea kwanza. Ah, basi. Potea kwanza. Ngoja kwanza, unao change hii. Change toa wapi baba? Change dukani nini? Tembea basi. Tembea basi potea. Sasa naomba pita, naomba. Potea basi kimbia basi mara kama hiyo. Mimi na baka. Ndio mimi na baka. Eh, tena mara tatu. Mimi na baka mara tatu. Ndio mara tatu. Hapo muende. Wewe sikilizeni basi. Hizo naenda kuvunja mbele huko tunazitu kwa. Wewe sasa mambo gani hayo mzee baba? Yaani wewe toto mimi na baka wewe toto. Wa, jomba tembea. Yo. Yo. Yawa, ni kanadi karileta maisha ya pesa. Kaka ngungunyaka katoa wazora pesa. Bila ya kujari hata yezi tamutesa. Mtanga komedia saivi tunateseka tuko huku. Tunasaka kahera. Ila kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4. Tarehe 10 mwezi wa 4. Tunaanza kurusha kwanza kafilamu nani series yetu. Series yetu inaitwa Mikosi. Na kuanzia hapo tarehe 10. Baada ya ukimi wa siku 2-3. Sasa zinafyatuka bomu baada ya bomu. Mtungi baada ya mtungi. Itakuja series kama hivyo hiyo Mikosi series. Itakuja filamu. Zitakuja short filamu. Bila kusahau vibonzo au changamsha damu hizi tunazozirusha kwenye YouTube. Zitaendelea kuwepo kila siku kila siku. Kwa hiyo usikose. Kuanzia tarehe 10 tunamwaga vumbi. Kesho kakibonzo kapo. Lakini kuanzia tarehe 10 usikose Mtanga Comedy saa 1 usiku kamili. Kashughuli kanaanza bwana Maria Mfritisi. Waambie huko uliko. Alijazira bu, hakuna kashida. Mariamu Fritisi, waambie huko Ulaya. Kashughuli kanaanza. Upya! Hapo kuna watu wana account fake. Sijui anajiita Mtanga OG yuko Instagram, tunamshurukia. Tayari tushaongea na kama na sheria, bora kakimbie mapema. Yaani kamekaa kanakula kwa mterezo gandarandizi kichwa ka ugali. Kuna wengine wako huko YouTube. Account ya Mtanga original inaitwa Mtanga Comedy. Mtanga Comedy. Ukiandika kule kwenye YouTube utanikuta. Instagram naitwa Mtanga Mtangalile. Facebook walikadhalika Mtanga Mtangalile. Kuna wengine fake yao, wani wamekaa tu ndani wanabuni kuibia wenzao. Kuanzia tarehe 10 usikose filamu yako, series yako ya Mikosi. Mikosi, nimeongea kidogo Kinyakyusa, Mikosi. Lakini ni Mikosi. Kuanzia saa 1 usiku. Tunamwaga radhi bwana. Karibu sana usikimbie kama Mtanga. Tuko pamoja.